tisa ndio hii hapa, ambapo sasa Arsenal tayari washatinga hatua ya 16 bora, na hivyo basi wanamaliza na alama 13. PSV Eindhoven waliweza kumaliza wa pili na alama 9. RC Lens walimaliza wa tatu na alama 8. Kumaanisha kwamba Sevilla round hii waende kwenye michuano ya Europa, maanake wamaliza wa mwisho kama Manchester United. Arsenal kwa upande wao wamecheza mechi 6, mechi zote ni 6 bila shaka, na wameweza kushinda 4, wakatoka sare 1, wakapoteza 1. Kwa upande wao FC Eindhoven, tunataka kuonyesha matokeo hivi na mambo yalivyo, wameweza kushinda mechi 2, wameweza kudraw ama kupitoka sare mechi 3, wameweza kupoteza mechi 1. Jumla ya alama ni 9. RC Lens wao ambao sasa wanaelekea kwenye michuano ya Europa League, ile pale ambayo wameweza kuchukua nafasi ya Sevilla, wameweza kupoteza 2, wametoka sare 2 na wameshinda 2, samahani, wametoka sare 2 na wameweza kupoteza 2, na jumla ya pointi ni 8. Sevilla ni vivyo hivyo. Makosa ambao walifanya ni wameweza hawajashinda mechi yoyote tangu katika jedwali hili, na wameweza kutoka sare 2 na kutoka na kupoteza mechi 4 na wana alama 2. Basi Arsenal raundi